Okay, karibuni katika video nyingine. Leo tunaenda kuonyesha truck simulator kwa wanaopenda magari makubwa yenye mizigo, kubebea mizigo, kusafirisha. Tuingia moja kwa moja kwenye truck simulator, jifunza jinsi ya kuendesha magari makubwa namna hii. Loading. Okay, tuende moja kwa moja. Unaweza kuchagua, ukiingia gereji unachagua magari. Kuna hilo, kuna Volvo, kuna Iveco, kampuni ya Ferrari hiyo. Lakini mimi nilichagua ni jumla, ni gari ya kisasa ambayo haitumii fuel, yani haitumii mafuta. Ndio gari za kisasa zinazotengenezwa mwaka, si kusini, kuanzia mwaka huu ndio wanasema wanazitoa. Kwa kuna madrivers, unaweza haya mtu kliki haya. Na moja ni mtoe. Okay, siingie kwanza kucheza. Chague misheni tunayoitaka. Nichukue hii hapa, copy company play. Hii game linakupa uwezo kuandika jina la kampuni yako, kuandika jina lako, kuchagua logo ya kampuni yako, vitu kama hivyo, na mwonekano wa mtu unayetaka umtumie achezee humo, unamwonyesha. Okay, first kuna start hapa. Hapo ndo nimeliwasha. Unasikia hata inavyowaka. Sio gari linalotumia mafuta fuel. Mzigo wangu ni huo huko hivi, tunabidi tukauchukue. Ngoja niziweke kioo cha angalizia nyuma vizuri. Okay, nikauchukue mzigo wangu. Hata hili pia unaweza ukaweka uone wapi, unaweza ukachagua view ya ndani, unaona kama hivi. Au view ya nje, au view ya mbele, lakini ya kwa mbele sidhani kama utakuwa unaona vizuri. Shushe reverse pale. Hii 360 degrees, yani utakuwa unaligeuza popote pale unapotaka, iwe juu iwe chini. Okay, tupige reverse. Okay, mzigo umeshajiunga. Drive safe. Na sisi kabisa kukuelekeza unatakiwa uwekee wapi, ukate kama ni kona. Okay, unaona kama hapo tunaketosha indicator kwamba tunakata mkono wa kulia. Unaona kasi nikwambia turn left, you have to turn left. Okay, graphics hii game naona ni nzuri, unaweza ukaenjoy wewe mwenyewe.
Okay, hapo kilomita zinazidi kupanda, kilomita 80 kwa saa, 100 na okay. Kwa tukate mkono wa kulia, nimekosea njia, natakiwa nirudi Rivers. Okay, nirudi Rivers. Kani kate. Ngoja niweke driving, okay. Nivyo mwenye unaoipenda weke ipi, unaweza kuweka ya ndani hivyo kwa unaona kila kitu. Na graphics naona ni nzuri, naona ni game nzuri sana, unaweza hata mwenyewe ukalicheza tu ukachangamsha akili kidogo. Continue straight. Continue straight. Na GPS kwa hisa kwa natembea kwa kilomita zaidi ya 100 kwa lisaa. Nikate mkono wa kulia. Turn right. Kenda spidi sana, nataka lianguke. Gari yote likenda spidi kwenye kona lazima ilete shida. Na kama hii barabara ina mistari miwili chini, yani imekutenganishia kabisa, imekuwekea uzio. Nakuta nyingine kwa mistari miwili ya njano ambayo inakuzuia usivuke. Okay, hapo tunataka tulipie tupite. Oh, nime crash. Nimesahau kuzima hiyo na nini. Pia hapo ili kupita dola 25 hapo zimetoka. Okay, bado destination ni mbali. I hope you guys may enjoy video. Usisahau ku comment, ku like na ku share. Kama kuna game nataka nifanyie review, please comment hapo chini hiyo game inaitwaje. Hii game inapatikana Play Store, inaitwa Truck Simulator 2018. We'll be right back.